Bongozozo, karibuni sana kwenye press conference, mkutano wa media ya Bongozozo Cup. Nashukuru sana, tumefanikisha sana, tumetimiza malengo yetu ya kupata timu nane, washindi wa kwanza wa pili kila wilaya. Tulianza Mkoani, tukaenda Wete, Micheweni, na jana tukamalizia Chake kupata washindi kwenye mashindano yetu ya mpira ya wachezaji chini ya miaka 20. Nashukuruni sana timu Bongozozo pembeni hapa, pamoja wasimamizi. Wasimamizi hapa ni Saifu wa Micheweni, kuna Shira wa Mkoani, Mako wa Chake na Yaya wa Wete. Nashukuruni sana kwa msaada wote tuliopata, pamoja na waandishi habari ya kuja leo. Leo baada ya kutoshukuru kwa wafadhili pia, lengo la leo ni kutoa ratiba ya mechi finali zitakazotokea Gombani, pamoja kuchagua timu katika bahati nasibu, kujua ratiba pamoja na zawadi zitakazotolewa. Tunatangaza zawadi zitatolewa kiasi gani na ratiba. Kwanza tuanze kushukuru wafadhili. Bila wafadhili tusingeweza hii shindano kabisa. Wafadhili leo tumevaa Properties International, ndio wafadhili. Tunashukuru sana kwa kutoa hela taslim. Asas Dairies wametoa seti 16 ya jezi, pamoja na wasafiri na usafiri wetu. Na vile vile Canadian Water, maji ya Canadian, ndio wametoa maji kwenye shindano. Finali za Gombani zinaanza tarehe 1 mwezi wa 3, Mungu akipenda, mpaka tarehe 6 ndio finali. Kwa ratiba ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 3, ambayo ni Jumanne, ndio tunachezesha robo finali mbili, na tarehe mbili ambayo ni Jumatano, ndio tunachezesha robo finali mbili. Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 3, nusu finali mbili, then Ijumaa tunapumzika, na Jumamosi tarehe 5 ndio tunachezesha ile namba 3 namba 4, na Jumapili tarehe 6 ndio tunachezesha finali. Kabla ya finali tunachezesha mechi ya masa ya Queens ya wanawake. Inakuja timu ya Mkoani na Wete kuja kuonyesha kwamba wanawake pia wanajua sana mpira, hata kama tunavyoona timu zetu za Tanzania zilivyofanikiwa kufika mbali sana na Ethiopia juzi. Wanawake wa Tanzania ndio tunawategemea sana. Kwa wanawake wa Pemba pia kuna timu ambao ni mara ya kwanza kuonyesha hapa, tufanya hamasa kwa timu za wanawake pia. Kwa tunafanya hiyo siku ya Jumapili, na siku ya Jumapili tuna mpango wa kualika wageni rasmi wengi. Tunaalika Mheshimiwa Waziri Madam Tabia, pamoja na waheshimiwa wengine wa kwenye baraza ya wawakilishi, pamoja na wasanii. Kuna orodha ndefu sana ambao tupo kwenye process ya kuuliza, lakini wasanii watakuja, marafiki zangu, watu maarufu wengi watakuja, itapendeza sana. Mfuko wa zawadi shilingi milioni 10, ambao mshindi wa kwanza anapata shilingi milioni 5 pamoja na kombe hii hapa. Mshindi wa pili anapata shilingi milioni 2 pamoja na kombe hii. Watatu anapata shilingi 900,000, wanne anapata 600,000. Na hata team namba 5, 6, 7, 8 wanapata 300,000. Yaani kila team ipate angalau ile ya kufutia machozi, kiasi kwamba wasije timu zisije mbali zile hasara. Hapana, kila timu itaondoka na kitu. Na vile vile kuna 300,000 nyingine ambazo zinagawiwa pamoja na ya tuzo. Ndio kuna mchezaji bora, kuna kipa bora, mchezaji, ndio tunaweka hela kidogo na kila tuzo. Kwa jumla ukipiga mahesabu ni shilingi milioni 10.
Hii shilingi milioni 10 nilitoa mimi mfukoni mwangu kwa kuwa mimi ni mdau wa soka. Lakini kuna wadau wa soka wengine wakaja kujitolea kusema ngoje tukupunguzie Bongozozo. Nashukuru sana kwa wadau au wakajionyesha vizuri. Mmoja wapo ni bwana Mohamed wa Pandani. Huyu bwana Mohamed wa Pandani unaangalia pale. Tushukuru sana bwana Mohamed, mimi nilimjua tangu nilipofika kama mwenyeji wangu tulipokutanishi wete, ndio mashindano yote ya mpira yalivyoanza. Kwa nashukuru sana kwa mchango wako wa 5,000, tupige makofi. Vile vile kuna mwenyeji mwingine mheshimiwa Suleiman mwakilishi wa jimbo la Ziwani, naye ni mwenyeji wangu vile vile, alinikaribisha kwenye baraza ya wawakilishi. Na pale kwenye baraza ya wawakilishi speaker alivyotamka, alisema, alinijulisha kwa Bongozozo amekuja hapa kuanzisha ligi ya mpira. Kwa nimetekeleza hadi yangu, namshukuru sana bwana mheshimiwa Suleiman kwa kutoa pia 5,000 mchango wa zawadi. Vile vile msimamizi wetu wa chake bwana Marco ametoa shilingi 500,000. Ilikuwa lazimu kwa sababu ni mdau mkubwa sana wa mpira chake, ingekuwa aibu sana kama singetoa. Na vile vile ana biashara ya kwa kuwa ametoa shilingi 500,000, anatangaza biashara yake. Kwa kama kuna mtu mwingine mdau wa mpira anataka kutoa 500,000, nitamtangazia biashara yake. Wasiliana na mimi kwenye DM au nitaweka kabisa Tigo Pesa. Mnaweza kutoa mchango ili ingie kwenye zawadi, uonyeshe wewe mdau wa mpira. Asante ni sana, tupige makofi vizuri sana. Tena haya, zaidi ya tuzo za wachezaji, kuna zawadi hii nimeleta kutoka Uingereza ambayo ni laptop mpya kadogo pia kabisa kutoka Uingereza. Hii inatoa kwa shabiki bora. Naanzisha kitu hapa, shabiki bora atapata hivi. Kwenye shindano finali pale Gombani, mimi nitakwepo, nitaangalia nani anajua kupiga kelele, nani anajua kushabikia. Uzuri mimi ni mtaalamu. Mimi ndio muhamishishaji bora. Unaona, nataka nani anaweza kufikia kwangu yani. Nishaona, niliende kwenye kuangalia macho mani, niliona kuna jamaa moja na kelele safi sana, nikanipa wazo. Kwa mimi nitakuwa naangalia kwa mashabiki. Tunaomba mashabiki waje kwa wingi kuona, kwa sababu kwanza tumeleta kitu hapa kuinua michezo ya mpira kwa watoto wa Pemba. Unaona? Kama mashabiki wasipokuja, yani ni shida, kwa sababu kampuni wadhamini yetu wanataka watu mashabiki waje kuangalia matangazo yao. Kwa tunaomba mashabiki waje kwa wingi ili tuendelea na mashindano kama hayo. Ndio maana nimeleta hiyo laptop kuangalia mtu anakuja peke yake au anakuja na marafiki zake 10. Anapokuja wanaimba, wanapiga kelele, sawa. Itakuwa zawadi kubwa. Asante sana. Sasa inaitakiwa tuchague basi teams zinazocheza kwenye robo finali na nusu finali. Sasa nilichofanya hapa, nimeandika washindi hapa kila wilaya, then number kunje hapa, na hawa ndio washindi wa pili. Lakini tunachagua, lakini tukiona kwamba wanakutana watu wa wilaya moja, tunachagua upya. Haya, kila mtu ameelewa? Okay, chagua. Leti. Haya, basi robo finali ya kwanza itakuwa Mbuyuni FC inacheza na Small OPEC. Mbuyuni FC inacheza na Small OPEC. Mechi ya kwanza. Haya. Juma. Chagua moja. Lete huko, natangaza mimi. Asante. Haya, robo finali ya pili itakuwa Good Time. Icheze na
Icheze na isi. Icheze na... Children's Soccer ya Mkwani. Robo finali ya pili. Kuna cheke nini? Haya. Children's Soccer. Children's Soccer. Robo finali ya tatu itakuwa Lion FC ya Michueni. Chaguo ya Michueni. Itakuwa shida uchaguo ya Michueni. Tunarudisha. Pondeni Combine. Lion FC na Pondeni Combine. Alafu, zinazobaki, basi, ni Kagere FC ya Wete, inacheza na Small Kwacha ya Michueni. Zoezi zimefanyika vizuri sana. Naona tumemaliza. Changamoto tunazopata ni kwamba, yani, sisi, na tunaelewa, sisi tunaingia hapa, kama tunawaingilia tiari chama cha mpira ambacho kina ratiba yake. Kwa tumejaribu kuingia kiupole hivi kujua kwamba hii chama cha mpira kina miaka mingi na kinaendelea miaka mingi na sisi tumekuja hivi karibuni tu. Lakini ndio changamoto tunaopata, kwa mfano kama tunataka kutumia kwenye finali ni kazi ngumu kidogo kuingiliana nao, yani kuelewana nao, kwa sababu wao wana mechi zao na sisi tuna mechi zetu. Ni ngumu, lakini tunaelewana tu, yani ni sisi inabidi tujiweke chini kusema, yani kuwasikiliza wao. Swali lingine, sisi tumejifunza mambo mengi, tukua wageni sana kwenye kazi. Sawa, mambo tulikuwa tunamtegemea anajua, lakini sisi timu Bongozozo tulikuwa tunafanya makosa mengi. Kila baada ya mechi tunakaa chini, tunasema tumejifunza nini, ili tuwe wataalamu. Sasa hivi tulivyomaliza mechi za wilayani, tumeshakuwa wataalamu. Naona kwa kampuni nyingi zimeshaanza kuwasiliana na mimi, kwa mfano Asas na Properties. Asas inataka kuleta maziwa yao hapa, unaona. Kwa siku ambao wanaleta maziwa, wanajua kabisa kwamba kuna timu Bongozozo inajua sana kuandaa mashindano ya kisiwa kizima. Hata kampuni nyingine ikitaka kuleta hamasa hapa, italeta vipi? Unaona, itasema twende sisi hapa. Bongozozo mbona alishaenda pale kufanya Bongozozo Cup? Tuwasiliana naye, na sisi tutawapa budget. Hata wafadhili sasa hivi walivyotoa hela, watapata ripoti ya hela imetumika kiasi gani, tumetumia vipi, kuwakilisha mahesabu, kiasi kwamba siku nyingine wakitaka kufanya hamasa wanajua kabisa, kumbe tukitaka mechi nne pale Michueni, gharama itakuwa 800,000. Mimi hapa katika fainali nilihusia kama timu ya wanawake ya Wete inakuja kucheza pamoja na timu ya Mkoani. Je, kuna kitu gani labda kwa upande wa wanawake wanaocheza mpira wa miguu umewaandalia kitu gani baada ya kuisha mashindano haya? Okay, swali zuri. Sisi tumeandaa hamasa. Unaona, wamekuja, tumeandaa hamasa, tunawasaidia gharama ya kuja, unaona. Lakini tena swali zuri sana, hatujaandaa zawadi, hawapati zawadi, hakuna zawadi, lakini ni vizuri sana ulivyoongea, kwa sababu hii inaenda media. Kama kuna mtu yeyote anataka kusaidia, sawa, anaweza kusaidia kusema angalau wanawake wapate zawadi. Lakini mimi muhamishishaji, najua kupiga kelele, unaona. Kwa walivyokuja, wanavyokuja pale, nitakuwa na wahoji, kurusha kwenye social media yangu, kuinua vitu kama hivyo. Kelele, mimi nawapa kelele, lakini kama kuna mtu anajitokeza kutoa mchango ili wapate kitu, sawa, wawasiliana nami. Swali hili. Unaongelea watoto wa kike? Yes. Watoto wa kike. Na mimi mwenyewe naona watoto wa kike wana haki kabisa kucheza mpira, unaona? Kwa kuleta, kuwapa ile heshima, kuleta siku ya finali ambao wageni rasmi wanakuja. Kwa mfano Kim Paulson, coach wa Taifa Stars, ameomba kuja, na anasema anakuja, atakuwepo mgeni rasmi. Sasa mimi tunaweka pale wazi kwamba kumbe watu watasema, kumbe kuna timu za mpira, basi ndio kelele, exposure. Mimi nawapa exposure. Lakini ili swali ili uliulizwa liendele kuulizwa kwa wakazi wa Pemba. Safi sana. Naomba nijibu vizuri, lakini katika hamasa kwangu, mimi sihamasishi wachezaji, mimi nahamasisha mashabiki.
ndio maana wafadhili wananipa hela. Hata mimi si kwa mimi naomba hela, wanakuja kwangu wanasema naomba tukupe hela uendeshe shindano, kwa sababu mimi naelewa kwamba shindano ni mashabiki, na company wanasema mashabiki, hey, tunataka mashabiki waone jina letu, unaona. Kwa hiyo mara nyingi sana hata kwenye nafanya masha kwenye timu ya walemavu, watu wenye ulemavu, tatizo watu hawaendi uwanjani pale Benjamin Mkapa, hawaendi mpaka mimi. Sasa mimi katika video na hizi video equipment nikipata upgrade ya simu, kwa mfano ni GoPro ambayo situmii, naenda kugawa kwenye mechi ya watu wenye ulemavu, kwa mfano. Kwa sababu pale pale nikisema basi mimi nagawa kamera fulani, watu wanakuja 5,000. Wazo zuri, nilishapata hilo wazo. Nashukuru kama umependa wazo lako, taendeleza. Asante sana. Basi nashukuruni sana kuja, nashukuruni sana wasimamizi, tunashukuru Properties International, Assets, Canadian Water. Tutaonana Gombani mwezi wa 3. Bongozozo Cup, see you.